watu wangu wa odi manzee, munaona, tumefika Qatar. Tulitoka jana saa nane, tumefika huku kitu saa moja, tumechoka lakini ile furaha tuko nayo, tumekuja kuona World Cup. I mean, tulizaliwa tukiangalia hizi teams zikicheza, tukua tunajua kama tunaweza fika, lakini OdiBets ni nani? Wakasema wanatuleta Qatar. So, usichelewe, bado kuna time, 99 bob tu, game tano, unashinda hii kitu, unaletwa Qatar. Hata usumbuli kuwa tuna passport yako na certificate yako wa COVID, bas, uko sorted. So, usisahau manze, tuendelee tu kuwekelea bet zetu za OdiBets pale, alafu, iyo 99 bob, itakuleta tu hapa. Umesikia watu wakisema. No, naambia waekeze, waekelee na OdiBet, hii ni ukweli kwa sababu si kitu ile ya kusema wanadanganya. Because hizi ile tunaona nimefika Qatar, na naona kibet na OdiBet, utafika pia wewe Qatar. Yeah. Shukran. Imejionea. An opportunity of a lifetime. And I'm so very grateful to Twende Qatar na OdiBets. 99 bob 2. Kuna tuliambiwa akacheka. Na kuna wasee wenye hawataka kucheza kitu kama hiyo. Kuna tuliambiwa akasema hizi kuja, haezi cheza. Hata waliona ni ndoto. Walikuwa nadhani ni ndoto. Lakini sasa unaona niko Qatar.